yako? Yangu. Jamani, siku hizi umeenda vizuri. Unajua wewe bwana. Na nilikwambia, nilikuwa nakuombea kila siku nakwambia mpaka nikaanza kanisani asubuhi na jioni kwenda kukuombea. Wow, that's why I love you so much. Na pesa katoa wapi bro? Unajua hustling tu alafu mwisho wa siku unasema. Alafu nikwambie maombi yangu, nikwambie nitakuombea, Mungu ashatenda. Amen. Nakwambia kila asubuhi jioni niko kwa maombi tunakuombea wewe. Yaani wewe ni mwanamke mwingine tofauti sana. Nakwambia kila asubuhi jioni nakuombea tena kila jioni naenda kanisani. Na imani ukija kwa nyumba yangu, wewe ndio utakuwa utanirekebishia mimi nipate kitambi kikubwa kabisa. Na mimi mwenyewe sipendi watu wa vitambi basi. Brayo. Brayo. Nada vipi? Nani hiyo moshi bwana? Brayo bado analambaka sasa hivi bado analala bro. Wewe ndio upendi kuona maendeleo ya watu. Mimi niko na ndoto zangu hapa mimi naendelea au unaniambia? Maendeleo gani hiyo? Maendeleo gani? Wewe vipi bwana? Bro unanifurahisha hadi maendeleo. Kwani ulikuwa maendeleo gani? Hebu nieleze. Kwenye malala hapo unaona kwa uzuri. Si leo mimi najienjoy huko. Wewe ndio nimejua ndio mchawi wa ndoto zangu. Ndoto gani hizo? Hebu nieleze. Mimi niko mbali sasa hivi nimeendelea. Wewe una unakuja hapa unaona nimelala na niamshi. Atuko mbali. Bro, acha uchizi. Uko mbali na uko hapo nalala mida ya 5 sasa hivi wera bro. Mimi ni chizi. Mimi ni chizi. Sio naambia uko mbali na shangaa mbali gani unalala sasa hivi 5 bro? Wewe nadhani ndo ni mchawi wangu wewe. Mchawi? Wewe ni mchawi wangu. Mchawi naingia tena wapi tena? Sasa unakuja wewe unaona mtu amelala, unakuja tu na mateke unamsumbua, unajui mimi ni Wewe ndio unataka maendeleo yangu kabisa wewe. Ati maendeleo. Wewe ndio unataka maendeleo yangu wewe. Wewe ni mbaya.